Jamila ni dada wa kazi aliyebahatika kufanya kazi muda mrefu ndani ya jiji la Dar es Salaam, na kutokana na ugumu wa hali ya maisha huko kijijini kwao, alimuomba bosi wake amuongezee mshahara ili akidhi mahitaji ya familia na wadogo zake huko kijijini kwao. Na bosi wake alimuuliza, nipe sababu tatu na uniambie kwa nini unataka nikuongezee mshahara. Sababu ya kwanza ni ipi? Jamila, dada wa kazi, alimjibu, mimi napika vizuri kuliko wewe. Mama akashtuka, akasema, "He, alikwambia nani hivyo?" Jamila akamjibu, "Baba huyo ndio aliyeniambia." Mama akasema, "Okay, niambie sababu ya pili Jamila. Ni kipi kinachofanya wewe nikuongezee mshahara?" Jamila akamjibu, "Napiga pasi vizuri kuliko wewe." Mama tena akatoa macho kadua, "He, nani tena akakwambia hayo?" Jamila akamjibu, "Ni baba huyo huyo ndiye aliyeniambia." Mama akaona, "Ehe, leo huko ndani pameanza kuchangamka. Jamila, nipe sababu ya mwisho ili tumalizane kwenye huo mshahara. Ni kipi kinachokufanya wewe mimi nikuongezee huo mshahara? Nipe sababu yangu ya tatu." Jamila akamjibu, "Kwa ndani nipo vizuri kuliko wewe." Mama akaona, "Eh, leo naua mtu." Akakunja na ngumi kwanza kabisa, na piga mtu kujiandaa kurukia kichwa. Akasema, "Ehe, nani aliyekwambia? Ni baba huyo huyo?" Jamila akakataa, akamwambia, "Hapana, huyo ni shamba boy, mlinzi wa getini. Ndiye aliniambia mimi niko kitandani vizuri kuliko wewe." Mama akamwambia, "Okay Jamila, tafadhali usije ukanipima suti mwanangu. Baba yako yuko ndani. Ongea taratibu. Kwani mshahara wako na kuongezea mara tatu, si ndio hicho tu? Aenda jikoni kapike. Imeisha hiyo. Sema tuvumiliane tu. Tuwe kama mke wa mlinzi."